Mimi naitwa Peterson Mheshimiwa, Tharaka Nithi, wodi naitwa Ganga, na pia kiongozi wa walio wengi katika bunge ya Tharaka Nithi. Niko na furaha sana leo, siku ya leo tumekuwa invited na speaker wa National Assembly Honorable Muturi, na ametueleza mambo kadhaa kuhusu safari hii. Na pia sasa kama viongozi pia tumemwahidi ya kwamba tutasimama na yeye, kwa sababu tunatafuta kiongozi ambaye ataweza kushikanisha watu wa Mount Kenya East, na hilo ni jambo ambalo tumekuwa tukitafuta kwa muda, na sasa hii sasa tuko na furaha kubwa kwa sababu tumepata yule kiongozi, na tuko na imani kubwa ya kwamba ataweza kushikanisha watu wa Mount Kenya East na hata pia Mount Kenya region as a whole. Kwa hivyo kwa sababu tuko na matarajio makubwa sana, kwa sababu katika mwaka wa 2022 tunatarajia kwamba viongozi wakuu katika serikalini watakuwa wanatoka pande hii. Kwa hivyo tuko na furaha na tumeshukuru sana, na tumezungumza, tumekuwa heshima watu wa Tharaka Nithi, na tumemhakikishia kwamba tutamuunga mkono.